Mtazamaji Martha Karua amezungumza baada ya Dr. Andrew kusema kwamba kuna mtu ameibiwa laki moja na Safaricom insiders na akawa anajaribu ku reach out kwa Safaricom, lakini Safaricom akamrespond akimwambia kwamba haweze kuwa call kwa hii namba ama haweze kuwa ya mitandao ya kijamii. Lakini kama vile unaona hapo kwa screen, Martha Karua akiwa na hasira ameweza kuzungumza na kusema kwamba ama akiwalaumu Safaricom akisema kwamba kuna njia nyingine ambayo wangeweza kutumia kuweza kurudishia customer ambaye amepoteza shilingi laki moja ama kuweza kutraka huyo mwizi ambaye anasemekana kwamba ni insider wa Safaricom kulingana na Dr. Andrew. Kwa hivyo Martha Karua anasema kwamba sasa hivi wamejua kwamba kama customers wa Safaricom hawako on their horn, kwa sababu kama mtu anaweza poteza laki moja na hawe hakuna njia ambayo inaweza tumika kuweza kutrack huyo mwizi, wanasema tu uweze kuwapigia ama uwa reach out katika mitandao ya kijamii ambayo